naona takriban nena pamoja na YouTube Chawi TV inakuwa shwari kabisa vile na wengi wameza kupenyeza pani tukiwa bado madukani madukani tu yeah. Kwa wale ambao wanasikiliza na wale ambao wako hai hapa uwanjani tuko na Ingo Sportswear ambayo inapatikana pale opposite Chandarana Supermarket Kakamega Town hapa akiwa chini ya uongozi wake Oscar Kubwa. Wapo nataka jezi safi unapata pale ndani ya Ingo Sportswear. Ukitaka mipira mzuri ya kuchezea unafika pale Ingo Sportswear na una enjoy. Twende kazi, nipe matangazo. Inakuwa shwari wanabisha Ogoro Sare wanakataka. Takata mtu ananawa hapa lakini referee anasema vipi bila shaka. Bila shaka mtu alinawa. Hey, itakuwa inawachia basi mlinda lango huyu wa Shanderema Morgan Kwena kuweza kuhakikisha kwamba basi anawajibika kucheza ile ikapo kuelekeza upande wa timu ya Ogoro Sare. Morgan Kwena mlinda lango huyu wa timu ya Shanderema anapiga moja ndefu juu kwa juu huku anapanda juu kwa kichwa anauwayo mchezaji anafahamika kama nani Fabian Otieno lakini goalkeeper anajitokeza vizuri sana Felix Onyango Beldin akuganda na ule mpira. Acheza mmoja ndefu juu kwa juu. Katikati mwa uwanja yake Shanderema Dismas Baraza piga kichwa chukua pale Obuor. Mbora anacheza lakini inakosa kupata ule mlengwa. Kitu kinajaa kwa mikono ya mlinda lango yule. Anaanza rahisi pale kwa mchezaji huyo anafahamika kama Nivel Amuolo. Cheza pembezoni kwa Kenickson Wawire lakini anakosa kutulia na ule mpira vizuri. Mbor Mbor kwa mara nyingine tena. Tiki taka sasa vizuri. Hawa ni Ogoro Sare. Kisigino cha mjini kinakataa. Miliki mpira Kelly Madada. Toa pasi wanakataa katakata John Obiero. Hapa patachimbika leo. Set pieces mzuri sana kutoka katika timu hii ya Ogoro Sare. Wanapiga mchezo mzuri, mchezo wa kuonana, mchezo wa chini kwa chini, mchezo wa uzunguni. Arusha nzuri. Inakatwa tena itakuwa ni kurusha kuelekeza upande tena wa Ogoro Sare. Kuwajibika sio mwingine Nixon Wawire. Jezi nambari 2 mgongoni, fullback right upande wa Shanderema. Watoto wa nyumbani wanakuja kwa mara ya kwanza katika mashindano ya shule za kitaifa. Referee anamwambia kwa pana hapa lazima turushe ngarambe, sio mambo ya kurusha tu, vitu vingine kwenda kuwajibika. Rusha vizuri Dick Morris, legesha kwa nahodha jezi nambari 14 Tony Junior katikati mwa uwanja. Hawa ni Ogoro Sare, ukiangalia jinsi ambavyo wanapiga pasi zao wametulia utadhani wao ndio wako nyumbani. 18 mgongoni kwenda kwa jina Joseph Odhiambo. Pasi lakini nakataa katakata huyu mchezaji anafahamika kama Griffin Anyango. Enda juu kwa mara nyingine tena. Inamilikiwa uzuri. Hawa ni Shanderema. Kelly Madada. Punguza wa kwanza. Anawekwa chini bado anazidi kwenda. Anazidi kwenda natoa pasi. Leta Ngirizi kule. Wanapiga Shanderema. Anakosa nafasi hapa namna gani? Kelly Madada kazi mzuri anafanya pale katikati, anatoka nje, anarudi katikati, anafanya kazi mzuri zaidi kupekecha mpira hadi jezi namba 3 na anajaza vizuri. Nusura tushuhudie goli hapa. Siwa kule mbele kumtafuta Mutimi, anaacha mtu hoi, anaingia kule, anamwaga golikipa huyo. Wanakata kiu mashabiki timu ya Shanderema. Mashabiki uwanja nzima unanyanyuka. Mashabiki 1050 wanasimama. Maxwell Omalwa. Mashabiki 1050 wananyanyuka. Maxwell Omalwa. Ananyamazisha zaidi mashabiki wa Ogoro Sare. Mashabiki wa Shanderema wanasimama. Wanakata kiu dakika hii ya ngapi hii? Lero lero ni lero. Dakika 37. Isukuti inawaka. Isukuti inapigwa. Pata goli timu hii ya Shanderema. Inaleta raha. Walikuwa na goli, walikuwa nakwambia kwamba ni isukuti tu ambayo itakuwa na amshaida shabiki wa Ogoro Sare ama pia shabiki wa timu ile ya Shanderema. Sasa sauti ya isukuti inasikika hapa. Sauti ya isukuti inasikika. Funga goli Maxwell Omalwa. Baada ya goalkeeper kufanya masi Yara, naona pia shabiki uwanjani ambaye amejiongeza matuta. Anapiga dance moja kuntu. Amejiongeza nini? Ameongeza matuta. Na pia ile kujishebedua. Haya. Wanafanya kazi ya kufukuza upepo za mwana Shande, mwana Tare, ama Agosa.